Na Wambungu Gujiri, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, amezungumza na kusema kwamba moja kati ya sababu ambazo zilifanya Raila Amolo Odinga kushindwa katika Mlima Kenya ni kwa sababu former president Uhuru Kenyatta hakuwa amejitolea kuzungumza na Wakikuyu jinsi ambavyo naibu wa rais wa sasa Rigathi Gachagua alikuwa amejitolea wakati wa kampeni, na akasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anafanya mikutano nyingi na Wakikuyu na kuwazungumza ama kuzungumza nao, lakini former president Uhuru Kenyatta hakuwa anafanya hivyo, kitu ambacho kilisababisha bisha yeye kuweza kumuelewa ama Wakikuyu kumuelewa zaidi Rigathi Gachagua hata kumliko Uhuru Kenyatta, kwa sababu alikuwa anafanya mikutano sana na Wakikuyu wakati Uhuru Kenyatta akiwa rais. Lakini hiyo ndio sababu ambayo ilifanya Raila Odinga kushindwa katika kura ambazo alizipata uko Mlima Kenya, na ikasababisha Raila Amolo Odinga kushindwa kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kutoka uko Mlima Kenya watapata kura nyingi zaidi, na wakakosa kupata jinsi ambavyo walikuwa wamethani.